Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Hizi nafsi zetu tunaziangalia katika mambo mengine, hatuziangalii katika lile jambo ambalo kwamba tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu kesho. Sisi tunawaandalia watoto wetu mustakbala mrefu wa maisha yao. Akitoka akimaliza kindergarten atakwenda primary. Primary ni mpeleke shule fulani ndio iliyokuwa bora. Unampangia wewe. Akitoka primary huyu ni mpeleke secondary shule fulani iliyokuwa bora. Akimaliza secondary huyu sijui advance ende wapi, unamtafutia shule iliyokuwa bora. Na unamtafutia mpaka chuo atakachokisoma baada ya kumaliza hapo, ikiwa ndani ya nchi au nje ya nchi. Vitu vizuri vizuri tu unampangia. Lakini wallahi hukufanya hata siku moja kumtizamia dini yake itakuwa vipi, akhlaki zake zitakuwa vipi. Wewe umempigia mambo yake ya dunia, mambo ya akhera ukayaacha.